إذا حكم يا رشوة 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 هونغو حكم يا كنني قبل كجوا حكم يا رشوة نني منذ لازم تجوا رشوة نني منك نمنا الفويلز يا يي سيفو رشوة نني رشوة Si Kiswahili pia huitwa hongo, si ndio? Kizungu huitwa nini? Bribe. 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 Nini katika sharia? Ni mali yanayotolewa litabatili haqqin au litahqiqi batilin. Hichi kitu ni makosa kifanywe kiwe ni sawa. Hichi kitu ni sawa kibatulishwe kiwe ni makosa kisharia. Jamani ni mimi nazungumza. Mimi siko hapa kuzungumza katiba ya Kenya. Mimi uzungumza katiba ya nani? Allah ya Mungu. Rushwa ni mali, hongo ni mali yanaotolewa. Kitu hakifai katika Uislamu kifanywe chafa au kitu chafa kifanywe hakifai. Kwa mfano title deed ni iko kwa jina la baba yetu, mimi nikaenda nikatoa ikabadilishwa ikawa kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Langu mimi. Hii ndio yaitwa rushwa. Lakini askari amenishika sina leseni. Angalia kitu kidogo, mpe shilingi si ndo kidogo. Je, ni hongo ile? Sasa nina leseni sisi kupeka gari. Umenifahamu ha? Sharia, si uangalia katika sharia, sharia ya Kiislamu. Ni hayo, umefika airport za nchi nyingine. Hapa kwetu alhamdulillah mambo mazuri. Umefika airport za nchi nyingine, ukaona badala ya kutofunguliwa begi mwanzo kamtilia kwenye pasipoti ule bwana, ukamwambia mzee, habari yako, chai yako hiyo. Chai ingia ndani ya pasipoti singeharibu. Huko je, ile yaitwa rushwa? La, ila ni kuingiza kitu hakifai. Una bangi, una mkokeni, hapa hii ni madhambi kisharia ya kidini. Lakini la, nina kandu zangu mpya, nina mafuta mazuri nimemwetea mke wangu, nina kitu kadhaa. Yo, kwanza sisi tuelewe hapa Kenya, si kila kitu kizuri chafaa kulipiwa ushuru. Kuna limit. Wajua sharia yenyewe imeweka ina zawadi limit fulani, kiasi gani? Iko zawadi kiasi fulani, amount fulani, ukija nayo mpya huna haki ya kulipia ushuru, kwa sababu endao safari lazima aje na nini? Zawadi. Lakini kuna mali yakisha kufika limiti kadhaa, hapo ndo yalipiwe. Baweza kumwambia kuna vitu vipya, mwambia zote ni zipya, lakini za shilingi 1,300 tu hizo. Sasa utaka kulipisha ushuru wa nne hapo? Sasa wewe, mimi nende Dubai nikanunua mitumba? Safadhali nende Kongowea, mimi nitoke hapa mpaka Dubai kisha nirudi na mitumba, faida yake? Sasa ile haitwi rushwa, kwamba umemwangalia ule customer ukamwekea niyo chai, au siku hizi haoneni tena chai, unani soda, ukampa soda yake, na lakini soda hakuna watakaye wa lita siku hizi. Umenifahamu? Ile haitwi rushwa. Rushwa ni mali yanayotolewa la cha kubatulisha cha haki, haki ukaifanya batili na batili ukaifanya katika dini, hiyo ndio itaitwa rushwa. Naam, swala la mwisho.